Tano, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Tukae katika hali ya utulivu. Naam, kukaribisha tembelea ofisi zetu, tunafanya kazi mbalimbali, video kwaya, harusi, matangazo mbalimbali, shule, pia tunarekodi audio zenye ubora wa hali ya juu. Karibu ufanye kazi na sisi. Kwa nambari ya simu tupigie 0782421420. Tembelea ofisi zetu ili ujipatie mambo mazuri na kazi zenye ubora wa hali ya juu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu.